tumerejea tena kwa mengi zaidi katika mawimbi ya michezo, na hii ni redio ya JPC. Unatupata moja kwa moja kupitia masafa ya 97.5, na katika kipindi hichi cha funga kazi ya mambo, aliyekuwa mkufunzi wa timu ya Real Madrid Xabi Alonso, na pia aliwahi kuhudumia timu ya Bayer Leverkusen. Kocha huyu ameteuliwa kuwa meneja wa timu ya Chelsea. Maneja huyu ambaye ametia saini kandarasi ya miaka 4 katika Stamford Bridge. Kocha huyu mwenye umri wa miaka 45 aliwahi kuhudumia timu ya Real Madrid, na katika mechi 34 aliyoongoza alisajili ushindi wa mechi 24. Kocha huyu unazungumziaje kufutwa kwake Real Madrid na kurejea England? Je, ataleta msisimko katika klabu ya Chelsea ambayo imeshuhudia matokeo changamano? Xabi Alonso ni coach mdeadly, ako na tactics. So hata ni vizuri ameingia EPL ndio at least kuwe na competition. Najua pale EPL makoches wako serious. At least tunaona Michael Carrick, Mikel Arteta, Xabi Alonso, kutakuwa na competition. Nakumbuka ni coach hata amebeba ligi na Bayer Leverkusen, na before atoke Real Madrid ile El Clasico ya kwanza alikuwa amechapa Barcelona 2-1. So ni kocha experience iko juu, ako sawa. Na mkufunzi huyo amepewa hadhi ya juu kama meneja wa timu ya Chelsea, kwani atakuwa na mamlaka ya juu katika chumba cha kubadili mavazi na timu kwa ujumla, hasa katika kusajili wachezaji na katika masuala ya wachezaji na timu na bodi nzima ya timu hiyo. Kocha huyu kabla ya kujiunga na timu ya Real Madrid alitumikia klabu ya Bayer Leverkusen, ambapo alilitoa ubingwa wa Bundesliga kwa mara ya kwanza. Bayer Leverkusen kulitoa ubingwa wa mwaka 2023 na 24. Kwa hakika EPL angalau tuone utofauti. Na tukiachana na hilo ni kwamba kocha Enzo Maresca ndiye kocha ambaye atachukua mikoba ya Pep Guardiola ambaye ataondoka mwishoni wa msimu huu. Kocha huyo Pep Guardiola amehudumia timu ya Manchester City kwa mwongo mmoja, na kwa mwongo huo mmoja amelinyanyulia mataji zaidi ya 19, mataji 20. Miongoni mwa mataji hayo ni yakiwemo kombe la klabu bingwa barani Ulaya, ligi kuu ya EPL kwa mara 6, na mara 4 alinyanyua mara 4 mfululizo, na pia akalitua ubingwa wa kombe la FA na kombe la Carabao. Makombe yote kocha huyu amelinyanyulia timu ya Manchester City. Mwishoni wa msimu huu ataiondoka Manchester City. Kwa hakika kilicho na mwanzo na basi kina mwisho. Zungumzi hapo kwa kocha wa Manchester City Pep Guardiola kuondoka Manchester City. Je, hili huenda likawaponza Manchester City? Manake Pep Guardiola popote aendapo ugeuza na kuwa kwake. Je, kuondoka kwake litawadhiri Manchester City? Manchester City watabaki tu wakiwa sawa juu Enzo Maresca ako sawa kiu coaches, anaweza wapeleka fiti, na Guardiola amechoka sana. Unaona hata kutobeba hii ligi, hiyo ilionyesha anafaa ende apumzike kidogo. Enzo Maresca pia akuje tupate competition pale Premier League juu amezoea. Pep Guardiola amezoea kubeba ligi sana, so nafaa tulie kidogo. Na kocha mwingine ambaye msimu ujao huenda akatwikwa majukumu ya kuinoa klabu ya Los Blancos, hawa ni Real Madrid, ni kocha Jose Mourinho, the special one. Huenda akarejea tena Bernabeu baada ya kuhudumia klabu hiyo mwaka 2010, na kocha huyu ndiye aliyemsajili Mesut Ozil. Kocha huyu msimu ujao rais wa timu hiyo Florentino Perez amezungumzia kwamba huenda akamleta kocha huyo katika klabu hiyo msimu ujao, baada ya kushuhudia klabu hiyo misukosuko pamoja na masaibu ambayo yaliyokumba timu hiyo ya Real Madrid msimu huu katika chumba cha kubadili mavazi. Zungumzia hapo kwa kocha Jose Mourinho. Jose Mourinho anarejea tena Bernabeu. Je, atapeleka matokeo tofauti au Barcelona watamiliki tena? Jose Mourinho ni coach mkali sana. Unakumbuka hata hiyo 2010 pia aliserve vizuri kama coach wa Real Madrid,
na pia pale Manchester United amekuja akaserve pia vizuri. Ni coach kwa vikombe ako sawa, anajua kumiliki vikombe. So alafu pia wakati alikuwa anaingia, unaona alisema yeye anataka staff wake, hataki kupewa, yeye anataka kusajili maplayers wake, na wale ambao hataki atawaondoa. Ni coach ambaye ako sawa. Yeah. Na masharti ambayo Jose Mourinho aliweka wazi kwamba endapo atarejea pale timu ya Real Madrid, basi ataenda na benchi lake la kiufundi na wala sio benchi la pale Real Madrid. Na maelewano na rais wa Real Madrid Florentino Perez ni kwamba kocha huyu mwenye umri wa miaka 58 atarejea pale katika klabu ya Bernabeu. Hatimaye kilicho na mwanzo na basi kina mwisho. Ligi kuu ya Uingereza msimu wikendi hii katika siku ya Jumapili itatamatika. Mechi takriban 10 zitapigwa katika nyanja mbalimbali. Masaa moja yatapigwa yote masaa za Afrika Mashariki, masaa saa 12 za jioni. Na mechi hizo ni zikiwemo Brighton atakipiga dhidi ya Manchester United, Crystal Palace amkaribishe Arsenal ugani Selhurst Park, Eberechi Eze dhidi ya klabu yake ya zamani Liverpool wakipiga dhidi ya Brentford, nao Manchester City wakaribisha Aston Villa Etihad, Sunderland wavaane na Chelsea, nao Tottenham Hotspur wakipige dhidi ya Everton. Na hapa katika Tottenham Hotspur ambao wapo katika shoka la kushushwa daraja na West Ham, na West Ham watakipiga dhidi ya Leeds United. Je, unazungumziaje tathmini lako la msimu huu 2025? Je, ni nani atashushwa daraja na ni timu zipi ambazo zitashiriki ligi za bara Ulaya msimu ujao? Pale namba 18, 19, 20 Tottenham hawezi enda relegation. Unajua ile ni timu mpaka imewin Europa, timu imecheza Champions League, so ni timu kubwa tukiangalia. Alafu West Ham bado experience bado iko sawa, so hao wakienda hata relegation hakuna shida. Tottenham hawafai kwenda relegation. Yeah. Na msikilizaji, basi kilicho na mwanzo na basi kina mwisho. Nimefikisha makala ya Mawimbi ya Michezo mwisho wake. Mie nafahamika kama mwana michezo DM, na hapa ni taasisi ya elimu ya Jewel Technical College. Mpiga picha amekuwa ni Ben ambaye amepeperusha matangazo haya kupitia mtandao wa kijamii wa TikTok, na mwingine pembezoni ni Pato. Mgeni wangu mshirikishi ni Mr. Edinson ambaye ametoa tathmini lake la ligi kuu ya Uingereza pamoja na soka kwa undani na wengineo, na mpeperushaji katika mwelekezi wangu ni Neymar. Hii ni taasisi ya elimu ya Jewel Technical College na mie ni mwanamichezo DM Davidoski. Gonga gogo hadi usikie mlio wake. Hadi siku nyingine, Mwenyezi Mungu atakaporidhia. Bye bye. Bye bye.